jinsi sabato ilivyobadilishwa. Unabii unaeleza kuwa upapa utafikiri kubadili wakati na sheria. Danieli 7:25. Ili kusudi kuimarisha ibada ya sanamu, heshima ya kuwakumbuka wafu na sura zao iliingizwa katika kanisa la Kikristo. Tamko la baraza lao kuu kwamba mifano au picha za watu mashuhuri ziwekwe ili kuwakumbuka ilithibitisha ibada ya sanamu. Kwa njia hiyo, Rumi ikadhubutu kufuta amri ya pili katika amri za Mungu ambayo inakataza kuabudu sanamu. Halafu wakagawa amri ya 10 kuwa amri 2 ili hesabu ya amri iwe kamili. Kutoka 20:4 hadi 6. Utunzaji wa Jumapili ni desturi iliyoanzishwa na kanisa la Rumi, ambayo hudai kuwa hiyo ndiyo alama ya uwezo wake. Roho ya upapa ambayo ni ya kujiambatanisha na ulimwengu na desturi zake za kujali mapokeo ya wanadamu zaidi ya sheria za Mungu. Roho hiyo imeenea katika makanisa ya Kiprotestanti na kuongoza katika kushika Jumapili kama Walumi walivyofanya zamani. Amri za kitawala na za mabaraza pamoja na mipango ya kanisa na kanuni zake ambazo zilisaidiwa na serikali ndizo zilikuwa hatua ya kuingiza ukafiri katika makanisa ya Kikristo na kuheshimiwa na ulimwengu. Hatua ya kwanza ya kuiheshimu Jumapili ilikuwa amri iliyotolewa na Mfalme Constantine. Ingawa ilikuwa karibu kuwa kawaida ya kishenzi, ilisisitizwa na mfalme iwekwe katika upande wa dini. Baada ya kuongoka, Eusebius, kasisi aliyetafuta msaada wa serikali ili atekeleze mambo ya kanisa na ambaye alikuwa rafiki mpendwa wa Mfalme Constantine, ndiye aliyenena habari kuwa Kristo amehamisha heshima ya Sabato kutoka Jumamosi na kuiweka Jumapili. Hakukuwa na ushahidi wa Biblia kuhusu madai hayo. Eusebius mwenyewe alikiri kuwa ni uongo bila kujua kuwa anakiri. Alisema mambo yote yaliyopaswa kutendwa siku ya Sabato yalihamishwa katika siku ya Jumapili, yaani siku ya Bwana. Mfalme Constantine aliamuru kuwa Jumapili iwe siku ya kupumzika katika dola yake yote. Siku ya jua ilitukuzwa na watu wake ambao ni wapagani, na Wakristo pia wakaitukuza. Makasisi wa makanisa walitilia mkazo amri hiyo, maana ndio waliomshauri mfalme atoe amri hiyo. Makasisi kwa kutaka vyeo walidhani kuwa kama watu wote, wakafiri na Wakristo pia wakiitukuza siku hiyo ya jua, ukuu wa kanisa utaenea na kuwa na mvuto zaidi. Lakini watu wa Mungu waliendelea kutunza Sabato ya kweli ya Jumamosi, ingawa walianza polepole kuitunza Jumapili kama ilivyoamriwa na mfalme. Upapa ulipoimarika, utunzaji wa Jumapili uliendelea. Kwa muda siku ya 7 iliendelea kuheshimiwa kama Sabato, lakini badiliko lilikuwa linafanyika. Baadaye papa aliamuru kwamba wakuu wa majimbo lazima waadhibu wote wanaovunja Jumapili, wasije wakalete balaa kwao na majirani. Maagizo ya mabaraza ya kanisa hayakutosha, hivyo walitafuta msaada wa serikali ili amri ya kutofanya kazi Jumapili ikazwe kisheria. Katika baraza la wakuu lililofanyika Rumi, ilirudia mashauri yote yahusuyo kutunza Jumapili yaliyofanyika nyuma na kuyakaza upya kuwa amri ya kanisa ilikazwa na mamlaka ya serikali. Hata hivyo, kutokuwapo na fungu la Biblia linalounga mkono juu ya utunzaji wa Jumapili kulizidi kuwatia wasiwasi. Watu waliuliza sababu ya kupuuza usemi wa Mungu unaoamuru, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako, na kuheshimu siku ya jua. Kwa kuwa walikosa fungu la Biblia kudhibitisha, walitoa maelezo yoyote walioyaona yanafaa. Basi kubadili Sabato kuna maana gani isipokuwa kuonyesha uwezo na alama ya kanisa la Kirumi? Hiyo ndiyo alama ya mnyama. Kanisa la Rumi halijaacha madai yake ya ukuu.
ulimwengu na makanisa ya Kiprotestanti wanapokubaliana na sabato bandia iliyowekwa na Rumi na kukataa sabato ya Biblia, ukilikuwa kanisa la Rumi lina uwezo kamili. Na kufanya hivyo, wanapuuza kanuni zile zilizowatenganisha na Warumi, ambazo husema Biblia na Biblia tu ndiyo dini ya Waprotestanti. Kwa kadri msukumo wa Jumapili unavyozidi kusonga mbele na kuungwa mkono na wengi, baadaye makanisa yote ya Kiprotestanti yatajikuta yako chini ya bendera ya Rumi. Warumi husema kuwa kule kushika Jumapili kwa Protestanti huonyesha kuwa wanaheshimu Rumi na kukubaliana nayo. Kutaka msaada wa serikali ili kulazimisha watu washike Jumapili kutafanya sanamu ya mnyama. Hivyo basi, amri ya Jumapili katika Marekani itakuwa amri ya kuabudu mnyama na sanamu yake. Wakristo wa zamani walishika Jumapili wakidhani kuwa walikuwa wakishika sabato ya Biblia, na bado wako wengi katika kanisa wanaoamini kwamba Jumapili iliwekwa na Mungu. Watu hao Mungu hupokea ibada zao na uaminifu wao. Lakini wakati amri ya Jumapili itakapotolewa kisheria, ulimwengu utaangaziwa na kuiona sabato ya kweli ya Jumamosi. Ndipo hapo wale watakaoendelea kuasi amri ya Mungu na kuendelea kushika Jumapili iliyowekwa na Rumi watakuwa wanaheshimu Rumi badala ya Mungu. Watakuwa wanamwabudu mnyama na sanamu yake. Basi watakuwa wanaipokea ishara ya Rumi, yani alama ya mnyama. Bado mpaka amri ya Jumapili itakapowekwa, ndipo watu watachagua kati ya kumtii Mungu au mwanadamu. Na wale watakaoendelea kuasi Mungu watapokea alama ya mnyama. Watu wote watagawanyika katika makundi mawili, yani wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, na wale wamuabuduye mnyama na sanamu yake, ambao wamepokea alama yake. Kanisa na serikali wataungana pamoja ili kulazimisha watu wote kupokea alama ya mnyama. Walakini watu wa Mungu hawataipokea. Nabii aliwaona wenye kushinda na kujiepusha na yule mnyama na sanamu yake na alama ya jina lake, wanasimama katika bahari ya kioo wakiwa na vinumbi vya Mungu. Ufunuo 15 fungu la 2. Kanisa la Rumi lina werevu sana. Linasoma mambo yanayoonekana kuwa ya kwamba makanisa ya Kiprotestanti yanaliheshimu, kwa vile yanavyokubali kushika Jumapili ambayo ni sabato ya uongo, na kwamba linajitayarisha kulazimisha watu kushika Jumapili kwa nguvu na kwa kutumia njia zile zile zilizotumika zamani. Jinsi litakavyokuwa tayari kuunga mkono Uprotestanti ili kutimizia shabaha yake ni wazi. Waprotestanti wanaposhughulika sana kutafuta muungano na Rumi, Warumi wao hushughulika na jinsi ya kujiimarisha na kushika uwezo wote mikononi mwao, ule waliokuwa nao zamani ambao uliwapotea. Kusudi lao ni kuweza kuwa na uwezo wa kutawala kanisa na serikali pia, ili ikiwezekana kwamba matakwa ya kanisa yaweze kutimizwa kwa nguvu ya serikali. Si muda mrefu ujao, muungano baina ya kanisa na serikali utaafikiwa, na hapo ushindi wa Rumi utaafikiwa. Muungano wa makanisa ya Kiprotestanti kwanza, halafu muungano wa makanisa ya Kiprotestanti na Rumi, mwisho muungano wa kanisa na serikali. Makanisa ya Kiprotestanti yatakuja kung'amua makusudi ya Rumi yakiwa yamechelewa tayari, wala hayataweza kujitoa mtegoni. Kanisa la Rumi linaendelea kupata uwezo kimya kimya. Mvuto wao unaingia katika majumba ya kutunga sheria, makanisa na katika mioyo ya watu. Wanajiimarisha ili waweze kukamilisha maazimio yao. Wakati ukifika, watatenda mambo yao. Mambo yao ni kupigana vita na Mungu na neno lake. Hivi kila mwenye kutii neno la Mungu atakabiliana na mashutumu na mateso. Kadri tunavyokaribia kipeo cha mgogoro wa mwisho, ni wakati mzuri na muhimu sana kwamba pawepo na mapatano na umoja miongoni mwa watendakazi wa Bwana.
ulimwengu unajawa na tufani na vita na kuhitirafiana. Lakini watakapokuwa chini ya kiongozi mmoja, nguvu za upapa, watu wataungana pamoja kumpinga Mungu kwa njia ya kuwapinga mashahidi wake. Muungano huu utakuwa umeimarishwa na uasi mkuu. Mateso yaliyo karibu sana. Wale waishio wakati wa siku za mwisho za historia ya dunia hii watajua nini maana ya kuteswa kwa ajili ya kweli. Katika mahakama, kutotendwa haki kutashamiri. Mahakimu na majaji watakataa kusikiliza sababu ya wale walio waaminifu kwa amri za Mungu, kwa sababu wanayajua kuwa hoja zitakazotolewa kuitetea amri ya 4 hazina majibu wala haziwezi kukanushwa. Watasema, tunayo sheria na kwa sheria yetu yampasa kufa. Sheria ya Mungu sio kitu kwao. Kwao sheria yetu ndilo lililokuu. Wale wanaoiheshimu sheria hii ya kibinadamu watapendelewa, lakini wale ambao hawatajinyenyekeza chini ya sabato bandia hawatapewa msaada wowote. Katika kesi ambazo tutaletwa mbele ya mahakama, hatuna budi kupoteza haki zetu, isipokuwa tu katika kufanya hivyo tutagongana na Mungu. Si haki zetu tunazodai, bali ni haki ya Mungu katika huduma yetu. Kwa kadri mwisho ukaribiavyo, shuhuda za watumishi wa Mungu zitakuwa thabiti na zenye mamlaka zaidi. Dhambi za Babeli zitakuwa zimewekwa wazi. Matokeo ya kuogofya ya kulazimisha kawaida za kanisa kwa kutumia mamlaka ya serikali, kuingiliwa kwa ghafla na umezemu, ukuaji na uendeleshaji wa mamlaka za kipapa, vyote vitafunuliwa wazi. Kwa njia ya maonyo haya makuu watu watashtushwa. Maelfu juu ya maelfu watasikiliza wale ambao hawakuwahi kamwe kusikia sauti kama hiyo. Watumishi wa Mungu watautangaza ujumbe wa kweli kwa nguvu. Ujumbe wa mwisho wa rehema ambao hauna budi kutolewa kwa ulimwengu ni udhihirishwaji wa tabia yake ya upendo. Watoto wa Mungu hawana budi kudhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia zao. Hawana budi kudhihirisha kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Wengi hata miongoni mwa wasio na elimu hata sasa wanatangaza maneno ya Bwana. Watoto wanasukumwa na Roho kwenda kutangaza ujumbe kutoka mbinguni. Roho amemwagwa juu ya wote wanaojisalimisha kwa uongozi wake. Wakitupilia mbali taratibu, kanuni na mbinu zote za utendaji wa kibinadamu, watautangaza ukweli kwa nguvu nyingi na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ushuhuda wa Biblia pekee ndio utakaompinga mdanganyifu katika hila zake. Je, watu wa Mungu sasa wameimarika katika neno la Mungu kwamba hawatatikiswa na kuangushwa mbali katika madanganyo? Je, katika matatizo kama hayo yaliyo mbele zetu, wataambatana na Biblia na Biblia tu? Sio mbali sheria ya Jumapili italazimishwa kwetu. Kwa vile amri itakavyotolewa na makanisa ya Kikristo mahali ili kuwapinga washika sabato, serikali haitawalinda, ila itawaacha kusudi watendwe mabaya na wale watakaotaka kuwatenda vibaya. Ndipo watu wa Mungu watakimbia kutoka mijini na vijijini, wakijikusanya vikundi, wakiishi mahali pa shida huko nyikani. Wengi watapata makao mapangoni mwa milima, sawa kama Wakristo wa mabonde ya Piedmonti. Lakini wengi sana wa mataifa yote na hali zote, watu wakuu na wadogo, matajiri na maskini, weusi na weupe, watatupwa katika vifungo vibaya sana. Wapenzi wa Mungu watapitia wakati mgumu sana, wakifungwa katika magereza, wakitajwa kuuawa, wakionekana kuwa watakufa katika giza magerezani. Wengi watatakiwa kusimama katika mahakama za kisheria. Wengine watatakiwa kusimama mbele ya wafalme na mbele ya wasomi wa dunia hii ili kuitetea imani yao.
Wale walio na ufahamu wa juu tu wa ukweli hawatakuwa na uwezo wa kufafanua maandiko na kutoa sababu kamili kuhusu imani yao. Watachanganyikiwa na hawatakuwa watendakazi wasio na sababu ya kutahayari. Hebu mtu awaye yote asijisikie kuwa anahitaji ya kuyachunguza maandiko kwa sababu eti hatatakiwa kuhubiri katika mibali mitakatifu. Hujui kile ambacho Mungu aweza kukutaka upitie. Kutakuwepo jeshi la waumini wa dhati watakaosimama imara kama mwamba kupitia jaribu kuu la mwisho. Niliwaona malaika wakiharakisha kwenda na kutoka mbinguni. Malaika aliyekuwa na kidau cha wino cha mwandishi kiunoni akarudi kutoka duniani na kutoa taarifa kwa Yesu kuwa kazi yake ilikuwa imefanyika na watakatifu walikuwa wamehesabiwa na kutiwa muhuri. Kisha nikamwona Yesu aliyekuwa akihudumu mbele ya sanduku la agano lililokuwa na amri 10 akitupa chetezo chini. Akainua mikono yake na kwa sauti kuu akasema, imekwisha kuwa. Mlango wa rehema unapofungwa, utafungwa ghafla bila kutazamiwa, kwa wakati ambao hatutazamii kabisa. Lakini leo tunaweza kuwa na kumbukumbu safi mbinguni na kufahamu kwamba Mungu anatukubali. Wakati mfanyabiashara anajishughulisha na juhudi za kutafuta faida, wakati mpenda anasa anatafuta kuendeleza tamaa, wakati mwanamitindo anapanga mapambo yake, yawezekana kuwa katika saa hiyo jaji wa dunia yote ndiyo atatoa kauli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Wenye haki na waovu bado watakuwa wanaishi duniani katika hali yao ya kimwili. Wanadamu watakuwa wakipanda na kujenga, wakila na kunywa, wote pasipo kufahamu kuwa uamuzi wa mwisho usiotenguka umetangazwa katika hekalu juu mbinguni. Katika wakati wa taabu, Shetani atawachochea waovu, nao watawazingira watu wa Mungu ili kuwaangamiza. Lakini hajui kwamba msamaha umeandikwa mbele ya majina yao katika vitabu vya mbinguni. Wakati Shetani anapanga haya, mapigo 7 yatamwagwa juu ya waovu. Baada ya kufungwa mlango wa rehema, Yesu ametoka patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Giza kuu litawafunika watu duniani. Wenye haki hawana budi waishi machoni pa Mungu mtakatifu bila ya kuwa na muombezi. Kile kilichowalinda waovu kumeondolewa na Shetani anachukua utawala kamili bila kizuizi kwa watu ambao hawakutubu. Roho wa Mungu ameondolewa duniani. Shetani atawatumbukiza wenyeji wa ulimwengu katika taabu kuu ya mwisho. Malaika wa Mungu waliokuwa wakizuia pepo kuu sasa wanaziachilia pepo hizo. Ni fujo ya ajabu na mauaji yasiyosemwa. Ulimwengu mzima utahusika katika kuangamizana bila huruma, zaidi ya maangamizo yaliyoangukia Yerusalemu ya zamani. Mpaka sasa majeshi yako tayari, yanangoja tu ruhusa ya Mungu ili aanze kazi ya uangamizi kila kona. Siku si nyingi, wakazi wote wa dunia watakuwa wamechagua upande wao, aidha upande wa serikali ya mbinguni au kinyume chake. Pigo la 7. Mwisho wake mapigo 7 yatamiminwa duniani kwa watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Baada ya pigo la 6, hatimaye pigo la 7 litamiminwa duniani. Katika pigo hili dunia yote inanyanyuka na kutuna kama mawimbi ya bahari. Uso wake unavunjika. Misingi yake sasa inaonekana kama inayomomonyoka. Safu za milima zinadidimia. Visiwa vilivyokaliwa na watu, miji ya bandari ambayo imekuwa kama Sodoma kwa sababu ya maovu, inamezwa na maji yenye hasira. Miji ya dunia iliyojaa mno kiburi inaboromoshwa chini. Ikulu za kifahari ambamo wakuu wa ulimwengu wamejifurahisha kwa anasa na utajiri na kwa kujitukuza wenyewe, yanaboromoshwa na kuangushwa mbele ya macho yao.
kuta za magereza zinapasuka vipande vipande, na watu wa Mungu waliokuwa wameshikwa kifungoni kwa ajili ya imani yao wanawekwa huru. Tazama yuaja mkombozi wetu. Mara tu likaonekana upande wa mashariki wingu ndogo jeusi, kama kiasi cha nusu ya kiganja cha mkono wa mtu. Ni wingu linalomzunguka Mwokozi, na ambalo kwa mbali linaonekana kuwa limegumbikwa na giza. Watu wa Mungu wanajua kuwa hiyo ndiyo ishara ya mwana wa Adamu. Kwa ukimya dhidi ya tukio hili, wanalikazia macho kadi linavyosogelea karibu na dunia, likizidi kung'aa sana na kuzidi kwa utukufu mpaka linakuwa wingu kubwa jeupe, kitako chake utukufu kama moto uteketezao, na juu yake upinde wa mvua wa agano. Yesu ameketi juu yake kama mshindi mkuu. Pamoja na nyimbo za sauti tamu za mbinguni, malaika, umati mkubwa sana usiohesabika, wanamhudumia yeye anapokuja njiani. Anga inaonekana imejaa na mambo yenye kung'aa, 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu. Hakuna karamu ya kibinadamu iwezao kuelezea mandhari hiyo. Hakuna akili ya mwanadamu itoshayo kuweza kuwazia uzuri wake. Mfalme wa wafalme anashuka juu ya wingu, amejitanda kwa moto uwakao. Mbingu zinakunjwa kwa pamoja kama gombo. Dunia inatetemeka mbele zake, na kila mlima na kisiwa vinaondolewa kutoka mahali pake. Wote waliokufa katika imani ya kweli wanafufuliwa katika ufufuo huu wa kwanza. Ninawazia kwa furaha ufufuo wa wenye haki, watakao kuja kutoka sehemu zote za dunia, kutoka katika mapango ya dunia, kutoka katika vilindi vya maji. Hakuna hata mmoja ambaye ataachwa. Kila mmoja ataisikia sauti yake, watatoka kwa shangwe na ushindi. Wathesalonika wa kwanza 4 fungu la 15 hadi 18. Na wenye haki watakao kuwa hai watabadilishwa kufumba na kufumbua na kupewa miili ya utukufu. Wakati wa kuja kwa Kristo, waovu wanafutiliwa mbali kutoka katika uso wa dunia yote, wakiteketezwa kwa roho ya kinywa chake na kuangamizwa na mwanga wa utukufu wake. Kwa dhambi popote itakapopatikana, Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania 12 fungu la 29. Kristo anawachukua watu wake na kuwapeleka kwenye mji wa Mungu, na dunia inafanywa kuwa ukiwa bila wakazi wake. Sisi zote tuliingia katika wingu kwa pamoja, na kwa siku 7 tulipanda kwenda juu. Magurudumu yake yalitoa sauti mtakatifu, na mabawa kadi yalivyonepa yalipiga kelele mtakatifu. Na msafara wa malaika watakatifu waliotuzunguka wingu walipiga kelele, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi. Na watakatifu waliokuwa ndani ya wingu wakapiga kelele, utukufu, haleluya. Kwa upendo usiotamkika, Yesu anawakaribisha waaminifu wake katika furaha ya Bwana wao. Furaha ya Mwokozi ni katika kuziona katika ufalme wa utukufu wa roho ambazo zimeokolewa kwa maumivu makubwa na kufedheha. Niliwaona idadi kubwa mno ya malaika wakileta kutoka mji taji za dhahabu, taji kwa kila mtakatifu, na jina lake likuwa limeandikwa juu yake. Yesu alipoitisha hizo taji, malaika walimletea, na kwa mkono wake wa kulia Yesu mpendwa aliweka taji hizo juu ya vichwa vya watakatifu. Watakatifu watakaa mbinguni miaka 1000. Baada ya miaka 1000, Yesu analejea duniani pamoja na waliokombolewa na malaika. Anawaita waovu waamke katika ufufuo wa pili. Wakati huo ndipo atashuka na miguu yake itasimama juu ya mlima Mizeituni, nao utapasuka katikati yake. Zekaria 14 fungu la 4. Hapo ndipo shetani atapanga jeshi lake kujaribu kuuteka mji mtakatifu Yerusalemu.
Katika kipindi hiki hukumu itawekwa na kila mmoja wao atahukumiwa kulingana na matendo yake. Ufunuo 20 fungu la 11 hadi 12. Pambano litakapozidi, Yesu ataagiza na milango ya Yerusalemu itafungwa. Macho ya Yesu yalipokuwa yakiwatazama waovu, wao waliona na kukumbuka kila aina ya dhambi waliotenda maishani mwao. Wanaona mahali miguu yao ilipotelezea na kuiacha njia nyofu. Wanaona jinsi walivyowadharau wajumbe wa Mungu pamoja na ujumbe wao. Ugumu na ukaidi wa mioyo yao uliwazuia wasitubu. Vyote vyaonekana kama vimeandikwa kwa herufi za moto. Mwisho wake, moto utashuka kutoka mbinguni na kuangamiza kabisa waovu. Shetani na malaika zake pia watateketezwa wasiwepo tena. Adhabu kamili ya kuvunja sheria imelipwa. Madai ya haki imetimizwa. Kazi ya shetani ya uharibifu imekwisha milele. Sasa viumbe wa Mungu wamekombolewa milele na majaribu yake. Katika nchi iliyofanywa upya, waliokombolewa watashughulika na kazi na raha ambazo zilileta furaha kwa Adamu na Hawa hapo mwanzoni. Maisha ya Edeni yatakuwepo tena, kuishi maisha ya bustanini na shambani. Kuna vijito vinavyobubujika daima, angavu kama kioo, na kando yake miti yenye matawi yanayopunga na kutupa vivuli vyake katika njia iliyotayarishwa kwa ajili ya wakombolewa wa Bwana. Huko mbuga zilizoenea pote hutanuka kwenye vilima vizuri, na milima ya Mungu hutokeza vilele vyake virefu. Katika mbuga hizo za amani, kando ya vijito hivyo vyenye uhai, watu wa Mungu ambao kwa muda mrefu wamekuwa mahujaji na wazungukaji watapata makao hapo. Wasiofungwa na mauti wananyosha mabawa ya kuruka kwao yasiyochoka mpaka kwa malimwengu ya mbali sana. Malimwengu ambayo husisimuliwa kwa huzuni katika kutazama kwa ole wa mwanadamu, na kupiga kelele za nyimbo za furaha katika habari za roho zilizokombolewa. Kwa maono yanayotazama ya utukufu wa uumbaji, majua na nyota na utaratibu, yote katika mahali pao walipowekwa kwa utaratibu wa mzunguko wao wa kiti cha enzi cha Mungu, juu ya vitu vyote, kutoka katika vidogo sana kuliko vyote hata kwa vikubwa sana kuliko vyote, jina la muumbaji limeandikwa, na katika vyote kuna utajiri na uwezo wake umesambazwa. Umati wa waliokombolewa wataenea kutoka ulimwengu hata ulimwengu, na muda wao mwingi utatumika katika kuchunguza siri ya ukombozi.